mapenzi. Siwezi kusifia kitu ambacho sijawahi kukiona. Na siwezi kukubali kitu ambacho sijawahi kukishika. Eti nauliza, huyo mapenzi ni nani? Sio niache jeuri kwenye kamba ya. Mapenzi, umemfanya Asumani amejinyonga kwa sababu yako. Mapenzi, nasikia tu mapenzi, una nguvu mapenzi. Watu wanaimba kwa sababu yako mapenzi. Tazama Lema, kakataa familia yake kwa sababu ya mapenzi. Kasaliti nyumba yake kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi, unatoka wapi? Ni dini gani mapenzi? Tazama wadada wanalia kwa sababu yako mapenzi. Wanasema wanaumizwa, wananyanyaswa kwa sababu yako mapenzi. Nini? Mimi ndio mimi msela, tena msela mpya, mpya kabisa. Siwezi kufa wala kulia kwa sababu yako mapenzi. Nataka nikujue wewe ni nani? Uliyefanya mpaka Delila akamsaliti Samsoni, na Samsoni akamwamini Delila kwa sababu ya mapenzi bila kujua kuwa ni hasara. Mapenzi, naweza nikakutungia utenzi ukanifanya mpaka na mimi nikatoa machozi kwa sababu yako mapenzi. Mapenzi, siwezi kufa kwa sababu ya mapenzi. Tazama Bwana Sele kaikimbia familia akidai mke wake hajui mapenzi. Mke wake analia akitoa machozi, kafuata kimada cha nje mumewe kwa sababu yako mapenzi. Wewe ni nani? Mapenzi, nakuchukia. Sikupendi mapenzi, nakuchukia. Sikutaki mapenzi. Wewe ni nani? Nafanya watu wanatoa machozi, wanaumia mapenzi. Tazama kaka analia, anaacha kazi za msingi zinazofanya unasaidia familia. Eti unafuatilia mapenzi. Ndio, mimi msela mpya. Mapenzi, wewe ni nani? Una nguvu gani? Mapenzi, una nguvu kuliko chuma. Ni mzito kuliko chuma. Roho yangu inauma ninapokutaja nikimkumbuka mama Fatuma aliyekunywa sumu kwa sababu yake Juma, kwa sababu yako wewe mapenzi. Nalia sana. Nasikitika sana. Siwezi kukupenda mapenzi. Ni dini gani? Nchi gani unatoka mapenzi? Tazama mataifa nagombana kwa sababu yako mapenzi. Una nguvu gani mapenzi? Watu wanaimba mapenzi. Nakuchukia.